Mwanangu njoo kidogo nikusaidie. Asifiwe Yesu. Sema tu amen hata kama ni ngumu. Amen. Yeah. Kuvaa umevaa ni kama umefunika ile roho iko ndani yako. Mara mingi nasema uwezi ukafunika roho. Roho ni mbaya. Sema amen. Ukipata mchawi nakuja kwako, acha nifundishe hii. Imekuja saa hii, acha niseme hii nimalize. Ukipata mchawi na umekaribisha mchawi kwa nyumba yako na tabia zake ni kugonga kila mlango tek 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 na dirisha za watu, nakwambia saa ya uchawi, saa ya roho ikifika, atamuka kwa nyumba na utajua, utasikia paa inapigwa ta na mlango ta. Ukiuliza kwani onyango ni nini, ah niko sawa, nilikuwa naenda kwa latrine. Na ile roho imemwamusha saa saba, lazima agonge mlango ya nani, ya mtu. Uwezi funika roho. Anaye aliye na roho ya sigara, hata ifike saa saba, ataamuka, ataenda kuuliza sigara. Amen. Aliyelewa kuna roho ya pombe, anatembea kwa heshima ambayo anajifanya. Unajua anajua uwezi akatembea straight. Sasa roho iko ndani, itaonekana, wataona. Binti aliyevaa dera lakini mkaaba, roho itamwambia kunja hiyo dera hivi, kunja tena hivi, atembea. Kwa nini unakunja dera? Ni roho iko ndani, haitaki dera, inataka mini skirt na skin tight. Ukifunika na dera itakasirika. Uwezi ukapanga laini kwa club, uwezi ukapanga laini Kisii town na uko na dera kama hii yangu. Madhibao ya hapo itakukataa. Pale watu wanatembea uchi. Sema amen. Ukienda na dera utaambia kama utapata customer na utakaa mpaka asubuhi bila customer kukupenda. Because madhibao ya pale, wakati unauza mwili wako, ni ubaki uchi, uchi wako ivutie mwanaume. Hiyo roho ikiwa ndani, hata ukichagua nguo kwa sanduku lako, roho inasema chukua hii dera, achana nayo hiyo rinda, achana nayo hiyo skin tat, chukua. Roho inaongea. Nani alikufundisha hii pombe mwanangu? I just want to help you. Sikuchuki hata kidogo, nakupenda kama mwanangu. Nani amekupa hii pombe? Nilianza kitambo. Najua ulianza kitambo. Wewe ni peddler. Peddler ni star kama yule mwenzako. Unapenda gani sana? Bia. Bia. Mamako yuko? Eh. Ha? Yuko. Mamako una hakika shawa yonja pombe? Bado. Tuseme ukweli tu. Usikatae. Bado. Baba? Alikuwa nakunywa. Alikuwa nakunywa. Kati ya madada zako wote, wewe ndio unakunywa peke yako? Eh. Wewe peke yako? Mm. Una miaka mingapi? 28. Una ndoa ngapi? Moja. Hata sahi? Hapana. Umeachana? Mm. Una watoto wangapi? Wawili. Unatamani ndoa yako irudi? Ama unatamani mwingine? Natamani irudi. Natamani irudi. Huyo bwanako. Unaweza kuacha hii pombe alafu ndoa yako irudi? Unaweza. Asante nisalimie. Kama ulikuja kwa ibada hii ili Yesu akukomboe, basi naomba Mungu akukomboe leo. Hawa ndio wamenileta kwa ibada. Amen. Hawa. Mshirika nikikuona hapa sitakuongelesha, nitapita. Nataka niongeleshe yule ambaye ni mgeni kwa macho yangu. Yule ambaye anapita na tujawahi onana na yeye. Amen. Hata ukilala kwa kiti sina shida na wewe. Manake wewe ushapata, ushakula, ushashiba.
kuna mtu anasikia injili kitambo huyu atoke mahali alikuwa anakaa na anapenda bia na yeye ni star kwa ulevi, ni hiyo injili imemvutia, si ni kweli? Naomba Mungu wangu awe Mungu wako. Amen. Before you lose, kabla hujaenda Sara, Mungu akuregeshe ndoa yako na ulee watoto wako. Amen. Watoto wako wapi? Kwa baba yao. Oh. Kuna mwanamke analea huko tena? Hakuna. Hakuna. Wako na baba peke yao. Baba yuko wapi? Hapo Yugis. Hapa hapa. Siningepata huyu mwanaume jamani nimpatie mke wake waende kwa nyumba. Ako hapo? Ako pale. Lakini ako hapa Uyugis. Yeah. Angekuona kwa runinga vile unaitika unatamani ndoa yako. Hii ni ile madhabahu ya pombe inakwambia die. Die. Hautatoroka hiyo. Amen. Nasema madhabahu inaongea juu ya mtu. Huwezi kataa. Mimi nimevaa dera. Kinachongea ndani yangu ni vaa dera ni nini? Na itafanya mke wangu ninampenda na hiyo dera na ananipenda na hii dera na Yesu ni Bwana. Bwana sifiwe. Nikinyoa nywele sina style, na nyoa vile ime, vile tu bora nikipara Yesu ashanitengeneza. Bwana Yesu sifiwe. Roho inayokaa ndani ya mtu itaongea. Hata ukijifanya itaongea ndani yako. Nasemanga kama babako aliua, kama babako aliua mtu akaenda kwa mchanga, watoto wote wataona sura ya yule mtu aliyemuua. Sio makosa ya watoto, na kila mtu atauchuku mzigo wake mwenyewe. Na hata ukiona mtu amekonda na kuoa kwa nyumba ameishiwa, anavuna matunda yake. Hiyo ndio alipanda. Mwanangu, mwili wako inaenda mbio. Uko mbele ni kifo, sio kuzuri. Rudi. Bwanako akikupiga, so what? Mungu aliruhusu kanisa ikaisha, ikaanguka chini. Watu wengine wakacheka. So what? Ndio nimejenga mabati kalab na chuma na mawe. Kanisa la Mungu. Hiyo itapita. Muhimu roho yako ibakie sawa. Amen. Hata mukikosana, kuomba Bwanako msamaha sio ujinga. Unatengeneza nyumba yako. Wacha kuone mjinga, lakini hiyo msamaha itafanya atakupenda tena. Mwanaume, omba mke wako msamaha, sio ujinga. Kila ambacho tunataka ni kujenga ndoa isije kaporomoka. Haya mafundisho nakupa hautazipata rahisi mahali. Yule anaweza kunikosea, mimi naomba msamaha na amenikosea. Asipojua nitamomba msamaha. Na mimi pia nikimkosea na nisijaelewa ananiomba msamaha. Hivyo ndivyo nyumba inasimama. Sote tukisema no na ni no, watoto tuliozaa ndio wanaumia. Ataoa mwanamke mwingine na saa zile anatesa watoto wako, wewe unakaa kwa club na bia. Really my daughter, is it good? Ulisikia uchungu ukapiga kelele kwa labor ward, ulipiga kelele kwa ajili ya wanawake wengine wale watoto wako? No. You can make a decision and say, my husband, I forgive you. Hata kama alikukosea, sio ujinga. Kuna kitu Mungu atakuwekea ndani yako. Ndoa yako itasimama tena. Na kuombea ndoa yako ipone. Kabla tujamaliza wiki, rudi kwa kitu. Muombe msamaha. Narudia, sio ujinga. Sisi wachungaji tukilia machozi kwa madhabahu tukiomba Mungu, sio ujinga. Hatujifanyi. Tunarenew maisha yetu na Yesu Kristo. Ukiona mtu analia kanisani, analia, sio ujinga.
huyo mtu anarenew maisha yake na relationship yake na Mungu. Hiyo bia iishe kwako, isiwahi patikane tena. Amen. Pombe yeyote nimekataa leo. Amen. Na ukitoka hapa pombe inuke harufu mbaya, uikatae kwa jina la Yesu. Amen. Ukisikia tu. Kuna mwingine hapa, yule mama alikuwa nakunywa pombe, huyo mbaya kukuliko, mbaya paka akishakunywa na anachanganya na dawa ya kujiua. Siku moja msichana wake akaja kanisani akiwa analia, "Pastor, mamangu anakufa, amepelekwa hospitalini, amekunywa sumu na amelewa." Na bili kakawa 7000, nikahesabu 7000 nikampa, "Nenda usaidie mamako." Alipotoka kwa ward akasema nataka kuona huyo pastor, na akaja kanisani na ameokoka leo na amekaa na mimi hiyo muda yote na niasha sasa hii. Amen. Hiyo ndio raha niko nayo peke yake. Siku moja Yesu anamwambia, "Ulihubiri injili safi, mtu alikusikia barabarani na kaokoka na kaacha pombe, akaacha ulevi, akaacha usherati." Nitasema ndio. Asante. If you don't be saved, injili yangu ni hasara. Ukiokoka, injili yangu iko na faida. Heri nikae njaa nisikule mpaka saa hii nikitafuta Mungu, na wewe upate injili na ushibe. Wakati watoto wanakimbia, "Baba, ndio huyo, ndio huyo anakuja, nani? Onyango." Onyango alikufa 10 years back, babako alimuua. Watoto hawana shida, ni madhabahu ambayo babake alipanda. Inatafuna watoto one by one, one by one, one by one. This is a church without a wall. Ninafundisha. Kuna mtu ako na swali atamani kuniuliza, mtu mmoja tu kwa ibada hii atakuniuliza kitu. "Mwanangu, na kuombea pombe iishe kwako. Ukiona wanaenda kulewa usiende. Kataa. Jifungie hata kwa nyumba kabisa. Alafu baada ya ibada hii rudi kwa mzee wako, muombe msamaha. Hata kama ulimkosea, amekukosea, muombe msamaha, ndoa yako ipone." Amen. Baada ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu, ndoa ipone automatically kwa jina la Yesu.